Okay, huku naona hapa kuna Santuli, lakini pia tuachane na Santuli tuje hapa kwenye Msafiri Zawose Mbotera album release. Of course ilikuwa ni tour ya 2013 Naona kuna miji mbalimbali hapo ya Marekani pale. Yeah, hii Mbotera hii ni album ya kwanza international ambayo nilirelease. Okay. Baada ya kutoka tour mwaka 2012. Nilipotoka jamaa akaona da bwana kama vipi njoo tutengeneze album moja acoustic, katengeneza album acoustic. 2013 nikarudi tena Marekani. Okay. Umeona, kwa hiyo hiyo tuna New York City, sijui Philadelphia, Washington DC, Knoxville, New Orleans, sijui wapi, Florida huko, sijui nini, ni kote ilikuwa ni sehemu ya tour baadaye album kutoka. Pale tunamwona Msafiri Zawose, Gogo Music from Tanzania, performed or performance and workshop. Ili kwa wapi? Naona ilikuwa Knoxville, Tennessee. Okay. Knoxville, Tennessee, ambao baada kote kuachiza ngoma hizo na nini mwaka 2013 nikalikuwa tena kwenda kuamsha, kutaka kufanya muamsho baada ya albamu ya Mbotera kutoka. Hii albamu ya Mbotera hii ilifanyika huko Marekani. Bana noma sana hiyo. Bob Marley katawara hapa. Kuna chochote ambacho una expect kutokea kwake? Bob unajua ni his man, unajua ni jamaa ambaye yuko tofauti kwenye ule mwengo. Unaona inspiration zake. Ana namna yake, maisha yake tu mwenyewe ni inspire sometimes. Na kuangalia zile hustling ambazo kwa akipitia na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ukimwangalia na kupa nguvu kwenye safari ya muziki, na maisha yake ilikuwa sio ya majivuno. Mola safi. Kwa hiyo ni tunazidi kusogea. Sauti za Busara. Sauti za Busara. Zanzibar. Sauti za Busara au muisi ndio mimi kama mikole tu. Mikole yetu. Kawaida tu matamasha ya Tanzania toka limeanza sisi tuko nalo tu mpaka dakika hii. Mpaka dakika hii tu kwenda nalo. Bagamoyo Music Award 2020. 18 hiyo? 18. Okay. Ni baada ya kugundua kwanza kuona kwa moda. Ndio hiyo nilikuwa nakwambia washikaji mbalimbali walikuwa wanaona kwamba da bwana brother kuna vitu vikubwa unavifanya nje lakini kwa nyumbani bado havipo. Mimi sometimes nawaambia sawa. Kwa kipindi hiki hapa naweza mkachukulia poa, ila baadaye nitapokuja kuona kuna tofauti na mtanihitaji sana kwa karibu alafu amnipati. Okay. Lakini kama tushirikiani kwenye udogo, kwenye ukubwa tunakuja kukimbiana. Okay. Kwa hiyo bwana lazima tukupe heshima na vitu kama hivyo. Hujasahau kanda. Naona kuna kanda pale. Well, hii kanda hii hii ni ya master musician from Tanzania ambaye ni Hukwe Zawose. Kanda mseto hii. Hii ni unajua Hukwe alistaafu mwaka 93 kutoka Tasuba. Okay. Baada ya Nyerere kutoka utaratibu mpya kaingia. Okay. Kwa hiyo utaratibu ulikuwa una wanyonya. Yeye akaamua kujistafisha yeye mwenyewe. Ehe. Na alipoachana na masuala ya serikali. Akatengeneza hiyo album moja ambayo inaitwa Chibite. Umeona kwa hiyo kanda kipindi hicho kwa mfumo wa kanda si the masters ndani kuja ambao walikuwa chini ya Peter Gabriel ambaye nakwambia. Ndio. Peter Gabriel ambaye amesaidia wanamuziki wengi wa Afrika kutoboa. Okay. Haikuwemo Hukwe Zawose. Kwa ndo hii kanda zake za mwanzo ambazo zimemkuja kumtangaza yeye kama individual artist kwenye ulimwengu na kuingia kwenye soko na kutanua wigo mkubwa sana kwenye hiyo soko. Kwa hiyo hii kanda kwangu mimi ni muhimu sana. Kuona safari yake ilikuwa iko vipi na hapa ndo alikuja kugutua baada ya kutoka Tasuba na vitu kama hivyo. Kuna ground muziki nini pale? Ipi hiyo? Hii ya mwisho hapa. Ipi? Hii ya mwisho ye. Ground. Hii sasa hii ilikuwa tour. Okay. Hii tour ambazo tour kibao nishakwenda. Hii tour hii ilikuwa ya kabla ya corona. Okay. Mwani nilifanya nafikiri nchi kama 4 hivi. Mwani kwa Germany, kwa Germany, nikaenda Sweden, Denmark, then wapi nchi kama 4-5 hivi. Umeona bwana? Noma sana hiyo. Bana Msafiri bwana yuko na chupa ambayo inatoka Sauti za Busara tunaiona pale. Ndio. Lakini huko pia tunaona kuna bango kubwa hii pia. Indigenous music. Indigenous music. Ilifanyika wapi? Ilikuwa New York. Okay.
ilifanyika New York in the Genius Music. Maona bwana. Ndio. Ilikuwa workshop nilikuwa nafanya hiyo. Yes. Ambayo ilikuwa paranoid 9 breaks, brain breakers kwenye uwanja fulani hivi kama utakuwa ushaye kufika. Unaona bwana ground moja hivi. Wanafanyaga watu wasanii wanakuwa nakutana same kibao. Okay. Traditional Zimbabwe na nini? I'm sure now. Sasa unajua mimi kule ilikuwa jeshi la mtu huyo moja. Eh, wale wanakuja kwa 20, 50. Bana. Mimi nawakalisha vile. Picha naona iko hapa hii. Umeona? Eh, mimi nawakalisha. Hii picha. Huyu sasa ndo mzee Hukwe Zawose. Okay. Ili kwa Ujerumani. Zaki ili kwa Ujerumani hapo anakiamsha na bevele kwa wakati mwingine kwa jeshi la mtu mmoja peke yake. Lakini hawa walikuwa pia ni mmoja wa ya walimu. Okay. Chuo cha sanaa hizo bagamoyo players. Unaona bwana? Ndio. Ili kwa Japani. Okay. Miaka 80 huko. Bana wewe. Unaelewa bwana? Ndio. Kwa Japani miaka 80. Hapo baadaye wenzio walianza kufariki kabla yeye. Anakaja na kiamsha hapa hapo kwa Jerumani. Na kuna picha za tingatinga hizo. Ndio. Na nini kadhalika. Ziko hapo na vitu kama hivyo kama unavyoona. Okay. Eh. Ana historia kubwa sana hapa. Historia kubwa sana hapa. Ngoja tufunge kidogo hii. Naona kuna tumalizie na hii picha. Brumba ilikuwa Boston. Okay? Ilikuwa Boston. Mbona matangazo haya? Hii ni John Dee's. Okay. John Dee's. Nika John Dee's ya matangazo kwa John Dee's. Kwa sababu baadaye walimtengenezea kama kalenda. Mwenyewe kwenye mazawadi yale makalenda na nini kanitengenezea haya katika letua yangu te miezi mitatu ambayo nilikuwa nikikule Marekani. Okay. Sehemu mbalimbali ambayo nilikuwa nikifanya. Unaona bwana, hizi ndio hizo recently. Hii ndio inakwambia Reward Record, mkuki wa roho wa mzee mtengeneza. Unaona bwana. Na hii ndio studio yangu ambayo ndio sasa hivi na line to APF Studio Art Promoters Foundation. Kwa hiyo nilianzisha kama organization moja tu Art Promoters Foundation kwa ajili ya promote sanaa na kitu kama hivyo. Okay. Santuli ni watu ambao walikuwa wakinisaidia sana kutengeneza albamu mpya ambayo inaitwa Uhamiaji ambayo ndio hapo kwenye mfumo mpya. Santuli. Okay. Unaona bwana. Hii sasa hivi zimerudi ulimwenguni. Santuli. Kwa sababu imetengenezwa kama hii ni heshima kubwa. Okay. Hii mifumo ya zamani. Sasa yale makubwa yale. Mayame yale makubwa yale. Ulaya sasa hivi kanda sio nini. Uwezi matajiri wasikiliza hizi kwa sababu zina quality nzuri. Kanda sio nini hizo. Okay. Kwa mwenyewe nyumbani. Lakini hii Santuri, Santuri unaona kazi zote zinakwambia. Okay. Mshikaji alikuwa anamsha naye hapa nini? Pango mzima sio na madude. Yeah. Hii usichukulie poa. Okay. So EP tu nyimbo tatu mtu anatangaza tu paka. Hebu imuliki chukua vizuri. Ndio tabasi. Chukua vizuri bwana, Santuri. Yeah. Hii bwana hii umetengeneza kama mfumo electronic na hii ndio umekuja kuniamletea mwamsho mpya. Okay. Umeona bwana? Yeah. Uhamiaji, ndio maana kaita uhamiaji kwa sababu nimehamisha mchongo na mchezo. Kwa hiyo hii yani ulimwengu mzima watu waliblow. Okay. Akajua msafiri nani. Hii sio EP, hii ni LP yenyewe. Umeona bwana? Ndio. Kuna mangoma mambo ya kwenda ni sio poa. Msafiri Zawose. Naona kuna historia kubwa sana hapa. Hapa ni umalizi hata siku moja. Okay. Ugiji. Kuna vitu vingi sana. Oh yeah. Hapa nimekumegea tu kiufupi. Mbadi upate picha na vitu vingine. Na vitu vingine kibao sitakuonesha mambo nini na nini na nini. Okay. Lakini hiyo kiharaka haraka kwa leo kaanze nao. Muone katika muendelezo na ukwenda episode nyingine huko. Okay, kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi vifahamu pia. Tumetoka studio, tunakuja sehemu nyingine. Mimi nikajua kuna watu wanakaba. Kumbe ni sehemu tena watu wanafanya ati kuna ngoma huku, unaona mangoma haya yote ni zaidi ambavyo hapa workshop hapa. Okay. Hapa ndo pale tulipokuwa tunasema kwamba wanakuja huku wanakaa. Workshop na mimi tunabaini hapa. Sometimes for the creative needs, so that I'm a creature. Grow the spirit, you. The grow the spirit, yo. The banner moja is a man is that. Our own, what we call, listed, yeah. Respected musician. Okay. Kwenye ulimwengu.
Mwona ya mama, mimi toka miaka 90, 70, 93, 21, 22, kwa naamishi. Mzee huyo. Mzee na nini. Walikuwa na kumbana kia safeta, sabi brazil, katoka si mfumo. Mwanaole ya mwa, ndo likuwa, mzunguko wao. Naona kuna sisi mwanga ya zamani sana hii. Unajua hii material mengi ambayo tunatumia instruments. Material yake hapa kwenye magari and rover kwa ile zamani. Okay. Kwa hiyo vitu unaona kama vya zamani zamani hivi hapa hivi vitu ndio vinahitajika kwa sababu ya kutengeneza instruments. Para tones. Malingi hapa tunachukua waya hizo na nini tunaunganisha. Okay. Ili kupata hizo tone. Mbona bora. Kwa hiyo sio kama hapo amekaa kizembe, amefanyiwa kama store. Bwana pakubwa sana hapa. Hii ni eneo ambapo watu wanafanya workshop lakini pia ni sehemu ambapo sanaa imekaa. Nyumbani kwa mzee wetu bwana huyu mtaa wote ambao wakati tunarudi, wakati tunafika watu wanambana huyu mtaa unaitwa Zawose. Zawose bwana. Ni kwa sio case pia. So, hii ni sehemu ambapo unaona watu wanaona sanaa inafanyika hapa. Inafanyika. Wakati inafika story na msafiri na bwana sanaa. Ndo ipo kwenye sana. Kuna kichina pale kimeandikwa. Msafiri shee kufika huko pia. Iko mara kiko kwenye kichina huko tushapicha. Tushamisha kote huko. China huko tushatimba kote tushamisha ili kwa ili kwa ni posters. Oh yeah. Bali kwa mali yake kwa huko. Unaona bwana. Okay. Kwa ajili ya kwenda kupiga show mwenye kwenye China, sio mwenye Japan, sio Korea. Kwa hiyo tushafanya mambo huko. Bajua mwana hizi bana za kitambo sana. Yeah. Nichi nakwambia kwa kitu kutoka bagamoyo players. Okay. Bagamoyo players ndio ilikuwa kundi ambalo ilikuwa kutoka Tasuba. Hizi kundi ambalo linajumuisha walimu wa sanaa. Lakini baadaye ndio ndio likakufa taratibu. Aina noma, anaitwa Msafiri Zawose. Una lote la kuambia Tanzania la mwisho? Kitu ambacho nitakwambia tu Tanzania ni kwamba Tanzania tuwe na tuwe wazalendo. Hebu kupenda vya kwetu na uzuri sasa hivi tunajifunza vitu vingi. Yeah. Tunaona Nigeria na watu wengine wote wanapochukua matuzo CBT, wanapoingia kwa Grammy. Hamna vitu chochote ambacho wanachangia, hamna uchawi. Uchawi ndio huu. Kufanya vya kwao. Fanya vya kwao. Kwa hiyo na sisi na wasanii na watu wengine hiyo vitu viangalie sababu tumeona bwana Nasibu yuzi ameenda kwenye BT kafika pale ndo kwamba kwanza kama vazi la Kimasai. Okay. Hasa kwa nini kafika vazi la Kimasai? Sasa ujiulize. Kwa sababu alijua kabisa na kwenda Los Angeles sijui kule kwa kuna Marekani. Ili na mimi niende kama Mtanzania. Sasa ni dress Kitanzania. Ila akufikiria kwamba kumbe hata hati yangu ambayo unaifanya inatakiwa iwe na Tanzania. Kwa hiyo Tanzania si kitu kingine kusema ni nini? Okay. Tanzania ni hizi tu. Maisha yetu na hizi vitu vyetu vimekuwepo. Kuvipenda na kuvipenda fasi na kikubwa ni kushirikiana wasanii wapende nafasi. Kwa sababu kama yeye ame sio kama amefeli hapana, amesubutu jambo zuri. Lakini shirikiane kwa kupata nafasi watu wengine ili nguvu iweze kukua. Kwa tushirikiane kiujumla ili mambo yaweze kukua. Noma sana. Neno zito kutoka kwa Msafiri Zawose. Of course Instagram anatumia Mzawose. Mzawose eh? Yes, Mzawose kama kawaida. Okay. Mzawose anatumia pale Instagram, mweze kumcheki hapo kwa sababu album katuahidi muda si mrefu. Itatoka kwa sababu tu ametuambia siku ambayo itatoka ile ngoma ya tatu ambayo ataiachia ndio siku ambayo atatuambia na jina la album. Si tulitembea mpaka studio ambako ni eneo kubwa sana ambalo huwa linafikiriwa na familia au vile familia ati natoka hapa ya mzee Hukwe Zawose, moja wa sisi wa chuo cha Tasuba pale Bagamoyo au vibana. Tunafahamu wote historia ipo huko au vipi? Mimi nasema Tanzania, safari yangu kutokea Bongo mpaka Bagamoyo imefika hapa kwa Msafiri Zawose, lakini pia hii ni historia ambayo inamhusu mzee Hukwe Zawose na mwanaye ambaye anafanya muziki sasa hivi ambaye anaitwa Msafiri Zawose. Hii ni Midundo Radio. So unaweza kusikiliza kupitia www.radio.tz sauti za Afrika Mashariki. Eneo lote hili barabarani kule kote kunaitwa eneo la Zawose.
So ukifika tu Bagamoyo pale stand ukiulize tu bana kwa Zawose ni wapi, wanakudrop mpaka hapa. Alafu inakuwa ni mchongo pia, si ndio? Bas www.midundoradio.co.tz ndio sehemu ambazo kasikiliza zile kazi zote ambazo nataka usikie, ambazo anaimba mtoto wake na Msafiri au na Hukwe Zawose ambaye sasa hivi anafanya muziki. Kashatushinda matuzo kibao na umemsikia pia wakati anatuambia kashafanya tu kibao Ulaya. Kitu pekee ambacho Tanzania wengine hawajafanya, yeye kashakifanya hicho. Sasa kwa nini tushine? Tumeshine kwa sababu ni maneno ambayo always anafanya muziki wa asili. Unafahamu kabisa kwamba Midundo Radio always ni sauti za Afrika Mashariki. Nyuma kamera za kwa Pokemi. Mimi ni Tasuba Tanzania. Azuka ni drop, ukani join nami kupitia kurasa yangu ya Instagram na tumesema Tanzania. Of course ni check hapo. Mchongo unakuwa ni mrahisi sana. Endea kuenjoy kwa sababu maisha ndio vile ambavyo inafanya.